wakati nikiusoma utawala wa Ali na usoma kwamba ni utawala ambao Ali hakupenda mtu mmoja ajilimbikizie mali na watu wengine ni maskini wanakufa. Hili ndilo ambalo tunaliona kwa mheshimiwa katika kazi nzuri anayoifanya. Ni wakati ninamsoma Ali katika utawala wake bora, namkuta Ali anatilia umuhimu ya kwamba jamii yake ifaidike na rasilimali walizokuwa nazo. Mimi niseme kwa kweli, kama marais waliopita waliizungumza Tanzania ya kwamba ni nchi inaweza kuendesha mambo yake na hakuna sababu ya misaada, kama walisema viongozi waliopita, mimi nasema kwamba awamu ya tano na kiongozi wake ni serikali iliyolitamka kwa mara nyingi mno.